imekuwa aje. Kwanza hizi mafuta imepanda bei. Hata sijini, yani ndugu yangu iko huku nje sijui sana nitapaa lini hiyo ni mafuta. Alafu lakini kuna kitu inanisumbua kidogo mwangu. Gani hiyo ni kwa? Demu wangu. Sikuiza na pali yangu akichuma. Na hiyo kitu inanisumbua sana akilini mwangu. Juzi diki mali yangu kwenye naitaka. Sasa ndio hiyo msaidie. Nenda kumuomba ni nipate please. Give me the jeans. My jeans, my properties. Anakataa kabisa kunipea. Sasa wewe ndio unaona unaweza nisaidie. Fanya aje? Fanya aje? Enda kwa nyumba. Uko na sufuria. Enda uchukue maji. Utakimsima. Uweke kwa sufuria hiyo ndani. Alafu enda kwa jiko. Uwashe. Uweke hapo uwe chamshi. Umesikia? Ndio. Alafu. Alafu kijenza uchukue kwa bafu. Umwae kwa beseni ndani. Alafu uende huyo bei wako. Mwambie bei wangu. Ebu kuja tuende kwa babu. Akuje muende kwa babu. Ukienda kwa babu, ufanya aje, umwambie sasa nataka nikuoshe. Mwesikia? Umuoshe, atoe nguo sote, aje hiyo suruari. Sao, umwambie wewe usikia suruari. Rafu reti hiyo maji, umwambie. Mwesikia? Umwambie hivyo. Ukituma? Iyo suruali sasa zini ya chuma. Wacha wae. Itame. Nape nile mpengi. Nye mati nita munguja sana. Paka atoke ngozi. Watu wale mpengi kwanye ukapika. Ameta toka ngozi mbia. Lakini kwanye aje. Hii siyesi kusaidia sana. Lakini wee. Tuendelea kujamba. Kamba hizi. Tuneza pata mtu mwenye anaweza kusaidia. Hata kuna kamoli ni mwote. Toka huku mbini. Ama nikichie ito mawakuto tangu. Iza na mpenda na ruli yangu yate. Lakini sisi anapanga ya chuma. Sasa siye sikikia mali yangu mwaliko. Sana ya siji unayaza nishauli aje. Baka akuje kutuwe hizo. Hiyo ni niya chuma. Nisikie mali yangu. Sana jaribu kumpebeli. Siji wa siji ni unayaza mpanya. Ndani yone kama mpenda aje. Unayaza nishauli aje. Ayo. Ziyo demu na mpenda. Na mpenda. Sana. Kapisa. Yes. Kitu ya nafanya, unamsaidia kwa za kiongo, kumpikie, unamukulaisha hapo hivi. Na watu unaona hapo hivi. Alafu toka hapo, jina gani unamuita nyumbani huku? Unamuitanga Monsa, ama nyasututa. Oh, ayo ni majina ni mabaya. Kweli? Ni wacha ni kuambia hivi. Unamuita Sisi, Dari, ama jina peda mazuri mazuri. Na penye mina muitanga Monika, na asuku kutu. Iko nafani muita Sisi, kia ikimoto, manjika. Enye umesema kuwa ikuwa ya kelea. Ya kelea mpugua. Na penye mina jose mponyengi kasi yoyote. Mina kasi yangu kumitisha. Kata fanya iti bro, ena umusaitie kasi yote kapita. Kasi yote umesaitie kasi yote kasi yote kasi yote. Enye umote. Mkote kwa asa, mkote wa asa.